kunja moyo. Na hakuna mtu amewaitumiwa na Mungu bila kupitia jangwa. Amen. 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 Wende ikawa leo umeingia hapo ukiwa katika jangwa. Wende ukawa uko katika jangwa ya kutokuwa na afya. Wende ikawa katika jangwa ya kutokuwa na kazi. Wende ikawa uko kwa jangwa ya kutokuwa na pesa. Wende ikawa uko katika jangwa ya kutosimamisha ndoa. Lakini wacha nikwambie hautakaa kwa jangwa milele. Unaweza pita kwa jangwa ukielekea Kanaani. Wana wa Israeli walipitia kwa jangwa na hawakupitia kwa jangwa. Kuna wale waliishia hapo lakini wewe sio kuishia kwa jangwa. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Nataka kumaliza jangwa. Niingie Kanaani yangu. Katika jina la Yesu. Mwanadamu alipokuwa anasoma Biblia nimeshangaa. Adamu alipokuwa na Mungu alikuwa amekuja kusimama kwa nafasi ya Yesu Kristo. Alikuwa amekuja kama mkombozi wa ulimwengu. Lakini kila kitu kilifanyika kwa Adamu ikamuondolea utukufu wa Bwana. Amen. Wakati alikuja akadanganywa na shetani na akakubaliana na mawasia ya shetani, ulimwengu ukaingia katika anga baya. Amen. Lakini Mungu akakaa hivi akasema hapana. Adamu amepeleka nchi vile siku anataka. Lazima nitengeneze mlango mwingine. Ndio hao watu waendelee na safari ya kule Kanaani. Amen. Kitabu cha 1 Corinthians 15:45. Maneno nasema ya kwamba Adamu wa kwanza alileta dhambi na akafanya watu waanze kuangamia. Akafanya watu waanze kuingia katika dhambi. Akafanya watu waijue na magonjwa. Akafanya watu waijue na taabu na laana. Lakini wakati Mungu alikaa ili akaona imetosha, kama vile leo nasikia Mungu akisema imetosha. Amen. Akatuma Yesu Kristo aje kuondoa anga ya laana ili atuletee anga ya baraka. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. 1 Corinthians 15:45. Maana maandiko yasema. Maana maandiko inasema, mtu wa kwanza Adamu, mtu wa kwanza bani Adamu, alikuwa kiumbe mwenye uhai. Alikuwa ni kiumbe mwenye uhai. Lakini Adamu wa mwisho. Lakini Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, ni roho wa wale watu. It is the spirit that gives life. Amen. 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 Adamu alikuwa na uhai. Lakini uhai unaisha. Hallelujah. Amen. In fact, Biblia imesema, he had soul. And soul can be terminated. But spirit cannot be terminated. And today you are receiving the spirit of life. Hautakufa na magonjwa. Hautakufa na laana. Hautakufa na kuonewa. Bwana atakupea roho ya uhai. Sema amen. Adamu wa kwanza alikuwa na uhai, lakini hakuwa na uhai wa milele. Na kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni ngumu kuibeba, Mungu akaleta ya pili ambayo iko rahisi kubeba. Inaitwa spirit. Adamu wa kwanza alishindwa, lakini Adamu wa pili hakushindwa. Adamu wa kwanza alikufa, lakini wa pili hakukufa. Alikufa na akatoka. Anaitwa Yesu Kristo. Nasema usife moyo. Una uhai wa milele. Wale walikutoroka walikutoroka. Lakini Yesu hajakutoroka. Kuna Yesu anapeana uhai wa milele. Sema amen. Adamu wa kwanza alikuwa na limitation. Alikuwa na viwango za kufika. Lakini Yesu Kristo hakuwa na limitation. Walimwona kwa kaburi akasema I am spirit. Na amwezi mkatika roho. Roho ya Yesu ikatoka. Amen. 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 Usipe moyo, there is something inside you ambayo haiwezi ikauliwa na wanadamu. Amen. Kuna kitu ndani yako hata watu wakakuacha haiwezi ikakufa. Amen. Na ndio maana leo nimekuja nikuambie the last can be the first. Amen. Wewe watu walikuacha peke yako. Lakini wakati Mungu ataanza kuchukua maisha yako wataanza kurudi. Amen. Wataanza kusema by the way, kumbe ameanza kutumiwa na Bwana. Amen. Wekelea mkono kwa kichwa, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niregeshie roho. Niregeshie roho. Ya baraka. Walio niacha. Amen. Waone baraka kwangu. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. When you have the spirit of Jesus in you, you live his life. You live fully your life. Hallelujah. Wakati uko na roho ya Mungu ndani yako unaishi maisha yako. Amen. Wacha watu wakuache saa hii. Lakini roho ya Bwana akianza kupanuka ndani yako, they will come. Amen.
Wanasema huyu wa jana si huyu tuko naye leo. Bwana anabadilishana watu maisha. Usikupe moyo. Don't give up. There is better life coming. Amen. Kuna maisha mazuri inakuja pale mbele. Amen. Nimekwambia kabla Mungu hajakufikisha Kanaani anakupitishana kwa jangwa. Amen. Relax, tunapitia kwa jangwa. Hata kama uko Kanekani si kumaanisha utaishia Kanekani. Kuna mahali tunakwenda. Kuna gari ya Jehova inakukujia. Walikuacha watakurudia. Walikudharau watakuheshimu. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Job 14:7 inasema hivi. Kuna matumaini ya mti ambao umekatwa. Unaweza ukachipuka tena. Amen. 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 Hata kama ulifanya dhambi na watu wakakuacha, don't give up. Unaweza ukasimama tena. Amen. Na Bwana anakuregeshea utukufu. Because the last can be the first. Nondo kilaje tena na ukili ya wachambe. Amen. Kuna watu wengi sana nitakusomea leo katika Biblia. Watu waliwaacha kwa sababu ya unyonge wao ama udhaifu wao. Wakati wakamwambia hii ugonjwa hapa tuwezi kusimama na mtu mgonjwa kama wewe. Wakamwacha peke yake. Lakini Bwana aliposimama na yeye, hao watu wote walikuwa wamemuondokea, walikuja wakamuinamia. Na hiyo ndio nasikia Bwana akiniambia usife moyo. Amen. Endelea kumtafuta Bwana. Amen. Wacha watu waongee lakini tafuta Jehova. Yes. Wacha watu wakuache lakini tegemea Jehova. Yes. Kuna kitu Bwana ako karibu kutenda. Yes. Sema amen. Amen. John 14:7. Maana mti ukikatwa. Maana mti ukikatwa. Liko tumaini la kuota. Liko tumaini la kuota. Unaweza kuchipua tena. Na unaweza kuchipua tena. Japo mizizi yake itazeeka udongoni. Hata kama mizizi yake itazeekea katika udongo. Na shina lake lifie ardhi. Na shina lake lifie katika ardhi. Lakini harufu ya maji. Lakini by the smell of water. Utachipua. Utachipua tena. Wacha nikuambie siku ya leo, you don't need much water. Mm-hmm. Unahitaji kunyenyeshewa kamvua. Yes. Kamvua ya mambo ya kiroho. Amen. Kuunganishwa na roho wa Bwana tena. Amen. Na hakuna kitu chako kitakufa. Amen. Sema amen. Amen. Wakati maandiko nasema kama mtu umekafa, ni kumaanishaje? Unaweza kuwa ulikuwa umeokoka, lakini kitu ikatokea katikati ikakupiga pande hii. Ukaona ni kama hujaokoka. Leo nimetumwa na Bwana nikwambie simama tena. Amen. Bwana atakutumia tena. Amen. Bwana hawezi akakutupa. Yes. Aliyeanzisha kazi njema ataikamilisha. Amen. Aliyekuita atakupeleka mbali. Amen. Aliyekuokoa hajakuacha. Amen. Kuna matumaini ya kusimama tena. Amen. Sema amen. Amen. Ayubu akiandika hiki kitabu, hata Adamu mwenyewe hakuwepo. Ayubu alikuwa kabla ya Adamu. Amen. Amen. Ayubu anaweza kuwa ndiye babu wa Adamu. Na Ayubu anasema hivi, hata kama mtu alikuwa amesimama na akaanguka, wacheni kumchekelea. Maana kuna kampuni ya zapitia hapo, mizizi yake ianze kunyonya maji. Amen. Na ikinyonya maji aanze kuchukua tena. Amen. Na akichukua tena atakuwa bora. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wote walitumiwa na Mungu katika Biblia, kwanza walikuwa wadhaifu. Lakini wakati Mungu aliwanyooshia mkono, wakawa giants. Na kuombea leo Bwana akuinue. Watu walikwambia hauwezi, lakini Bwana anasema unaweza. Watu wanakuambia hujaokoka, lakini Bwana anasema aliyezaliwa ndani yangu ya kale yamepisha na mapya yamekuja. Bwana anaweza akakutumia. Bwana anaweza akakuinua. Bwana anaweza akakupeleka mbali. Sema Bwana nimulike leo. Bwana nimulike leo. Nipeleke kule mbali. Nipeleke kule mbali. Naambia wako fikiria. Kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu. Ayubu wakati alikuwa mgonjwa, watu wote walikuja, hata mke wake akamwambia, Ayubu wewe enda. Sisi tumechoka na wewe. Kaa hapo na vidonda vyako. Kaa hapo na harufu zako. Alikuwa ananuka ufundo. Ayubu akiwacho. Amen. Amen. Una kadhabu unaweza fanya watu wa kanisa wakutorokee. Lakini wacha nikwambie, hata wakitoroka simama. Amen. Ambia Mungu wacha waende. Amen. Awanipai pumzi. Amen. Ile shida tuko nayo siku hizi ni mtu akitenda na kitu tunamtukia kwa shetani. Wakikutupa kwa shetani, huja hapa King Club. Amen. Utakushika mkono. Amen. Baada tuone Bwana amekutumia. Amen. Tena amen. Amen. Wakamtorokea Ayubu kabisa. Hata watoto wakaenda.
Watu kasema ajibu amekwisha. Wakaanza kuandika makaratasi, wakisema tujiandae. Ajibu ni kumusika tunamuzika. Lakini hiyo haikuwa mwisho. Ulikuwa ni mtu umekatwa. Amen. Siku moja Bwana akamnyeshia akamjua. Ajibu akapata nguvu tena. Na ajibu akasimama. Kitabu cha Ajibu 42 verse 10 kuteremka. Maandiko yanasema ya kwamba Ajibu alipojengwa tena na Mungu, akaita wale watu, akawaambia njooni niwaambie ya kwamba Bwana amenikumbuka. Maandiko yanasema ya kwamba akawaombea. Na alipowaombea, maisha yake yakawa bora kuliko yale ya kwanza aliyokuwa anaishi. Amen. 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 Wacha nikwambie usikufie moyo hapo. Amen. Hata kama pesa imekuondokea, wacha iondoke, kuna siku moja itakuitika. Amen. Hata kama watu wa nyumbani wamekuacha, wewe usijiache. Wewe usiache kutafuta Bwana. Kaa kwa Bwana. Amen. There are better things coming. Amen. Hivi siku anajua kama siku moja kuna mtu atapenda kunisikiza. Maana kila mtu alikuwa ananiangalia anaona vile nimebeba dhambi. Lakini siku moja nikasikia Bwana akiniambia, my son, you can stand again. Yes. Unaenda kusimama tena. Walikuwa wameniacha kule nyuma, sasa hivi naongeaga nikiwa mbele. Amen. Na mimi nasema Bwana atakutoa nyuma atakuweka mbele. Amen. Sema Bwana nikumbuke. Bwana nikumbuke. Aha. Baada ya Ajibu kuombea rafiki zake, aha, Mwenyezi Mungu akamrudishia Ajibu hali yake ya kwanza. Amen. Ya kwamba aliposimama na Mungu, akaambia Mungu, sasa nataka kuona vile utanifanyia. Hawa watu walikuwa wameniacha, lakini Bwana nitendee jambo. Hawa watu wauke kwa kwako, kuje kwangu waone uwezo wako. Wakati Ajibu aliwaombea wale watu walikuwa wanamchekelea, maandiko nasema naye Mungu akamrejeshea hali yake ya kwanza. Amen. Naona mtu alikuwa na maisha mazuri kitabu. Hiyo maisha hakuna mahali imeenda, Bwana atakurejeshea. Ulikuwa na pesa yako, ulikuwa unavaa mangoja ya mitaa, ulikuwa unafanya mambo yako bila kung'ang'ana, Bwana atakurejeshea. This is the service of restoration. Hii ni ibada ya kurejeshewa. Kuna mtu Bwana atamrejeshea leo. Maisha ya kitambo Bwana atakurejeshea. Kulia Bwana atakurejeshea. Wale kuibia pesa Bwana atakurejeshea. Wale kuibia doa Bwana atakurejeshea. Wale kuibia mali Bwana atakurejeshea. Sema Bwana nirejeshee. Bwana nirejeshee. Nitoe kule nyuma. Nitoe kule nyuma. Nipeleke mbele. Katika jina la Yesu. Sema ya. Ya. Bwana alipowaombea hawa watu, naye Mungu akamrejeshea hali yake ya kwanza. Alimpa maradufu ya yote aliyokuwa nayo kwa times 2. Amen. Amen. Wacha nikuambie, hata kama ulikuwa chini, utaenda juu bila kung'ang'ana. Amen. Maandiko yanasema akamrejeshea maradufu times 2. Sema blessing. Blessing. Double double. Sema money. Money. Double double. Sema promotion. Promotion. Double double. Sema happiness. Happiness. Double double. Leo utarejeshewa. Leo utarejeshewa. I'm telling somebody, leo utarejeshewa. Amen. Naongea na mtu wewe, ikawa hapo hapa ama anatazama jua pale Nairobi ama pale Msumbiji, lakini Bwana atakurejeshea. Amen. Usikupe moyo. Wanadamu wameenda uone Bwana. Amen. Ndugu zako wamekuacha uone Bwana. Amen. Ningekoweni ningesema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kuna marafiki wanakujenga wakufikishe mahali, alafu waende ndio naye Mungu aonekane. Amen. Wacha waende uone Mungu. Amen. Amen. Wewe ikawa wamekuchenga ndio Mungu aonekane. Endelea kusimama kwa Mungu. Mungu anakuja. Amen. Don't give up. Amen. Kabla hujachukua kamba ya kujinyonga, ambia Mungu kwanza, sema neno. Kabla hujajigive up na salvation, ambia Mungu, kabla sijavunjika moyo, ongea neno moja nisikie. Maandiko yanasema Mungu akamrudishia maradufu. Amen. Leo kuna mtu mmoja Mungu atamrejeshea. Amen. Sijui nini walikuwa wametorokea kwako, nini kilikuwa kimekuponyoka, lakini Mungu atakurejeshea. Amen. Usikufe moyo. Amen. Tulikuwa tumeanza 2020, kila mtu alikuwa amefunisha kisomo. Sisi wote wanapigaga simu wanasema, nikumbuke kwa maombi. Amen. Nasikia Bwana anakutumia, nikumbuke kwa maombi. Amen. Nasema ile ile ndio itafanyika kwako. Amen. Walipoondokea wafikiri utaisha, Bwana atakunyunyizia maji. Amen. Utachipuka tena. Amen. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Wakorintho wa pili
Hakuna hali ambayo ni permanent. There is no permanent condition. Amen. Unaweza kuwa leo ni mgonjwa lakini that is not permanent. Unaweza kuwa leo you have been divorced. That is not permanent. God can restore back your life. Amen. Unaweza kuwa uliondolewa hapo tukuja harusi yako hapa. Amen. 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 Wende ikawa walikufuta kazi kufungue biashara yako. Amen. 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 Mungu sio mwanadamu. Nilisema hesabu ya Mungu haifanyangu na formula ya mwanadamu. Hesabu ya Mungu haijaona formula ya Mungu. Amen. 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 Hesabu ya Mungu ni kwamba unaweza lala maskini leo, kesho uamke tajiri. Amen. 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 Unaweza lala ukiwa rejected leo, kesho uamke ukiwa the talk of the day. Amen. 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 Una mtu ndio uko amekela mambo yana sasa mambo pika lakini unyule amka ukende wa ndiko gazeti. Amen. Kitu yote inaongea kuhusu wewe. Amen. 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 2 Corinthians 4:17. Taabu tunayopata ni kidogo. Taabu ile ambayo tunapata. Kuna taabu tunapata saa hii lakini sio kubwa. Amen. Amen. Kuna level niko saa hii nikihubiri hapa lakini that is not permanent. Amen. Naweza kuwa leo nahubiri kwa Facebook live lakini hiyo sio kumaanisha sitaingia TV. Amen. Eh, next year utaniona kwa TV yako. Utakuwa nahubiri hapo tu, hapo tu. Hapo nimekaa ni kwa muda. Hapo huko Bwana anakutengeneza. Ndio uingie the next level. Amen. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Aha. Taabu tunayopata ni kidogo. Ni kidogo. Tena ni ya muda tu. Tena ni ya muda tu. Ambia mtu hapa nilipo. Amen. Sikai sana. Sikai sana. Ni muda kidogo. Muda. Na nitasonga pale mbele. Amen. Baka nimesikia kuvunjika moyo kwa unasoma hiyo maandiko. Hapo ulipo sio mwisho. Ni muda kidogo. Alafu utasonga mbele. Don't give up. Usiwahi kubali kukufa moyo. Amen. Kuna mahali tunakwenda hii safari. Hii safari ni mrefu. Amen. Amen. Mwimbaji akaimba akasema hivi. Hata ukinunua gari usitupie usitutupie matope. Amen. Amen. When they come and more propose, tunakuja na Range Rover. Amen. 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 Hata kama uko na Range Rover, tunakuja na helicopter. Amen. Usitutupie matope. Amen. Hadi mtu hapa nilipo. Hapa nilipo. Mimi sikai sana. Mimi sikai sana. Leo ninalia. Leo ninalia. Kesho nitacheka. Kesho nitacheka. Sema amen. Amen. Maana taabu tulionayo ni ya muda mfupi. Hata kama unakopa leo, usikupe moyo, kuna siku utakopesha. Amen. I'm telling you the truth, kuna siku utakopesha. Amen. As long as hautakupa moyo. Amen. Nilikuwa nafuatilia tajiri mmoja anaitwa Mtendi Simtaje kwa jina kwa sababu mauzo yanaenda bali. Huyu mtu alikuwa maskini. Na alikuwa ameajiriwa kwa kamba. Akati anatoka kamba ni kufanya usiku, anaenda ananunua donuts, anaanza kuzungusha na katoni yake akiuza. Watu walimuona akienda kubisha milango apewe kazi. Lakini as we talk watoto wake wanakulia baraka. Alianza kuuza donuts, akaendelea akafungua duka. Akafungua loti yake, akanunua mashamba, sasa hivi ana maploti Machakos, Mtito wa Dei, sijui Kirungwani, sijui wapi, amejaza huko. Usikufie hapo. Amen. Usikufie hapo. Amen. Kataa kuvivikia moyo wako. Amen. Wacha watu wakwambie umeishiwa lakini wewe usikubali. Amen. Because it is a little affliction. Ni taabu ya muda kidogo. Amen. Ilipokuwa sianza kuvivi, nilikuwa nahubiria mtaa. Na kama mndani ndio yamo pia. Kali ya zingwani ni kono enu kisarikimu na kumuja yambi ya pepo. Mina wana ni watu wa nini wa mikono. Amen. Nikuwa na simangu naweka laptop yangu hivi kwa sanduku. Naanza kusema, onawa kanzama katika televisheni. Mimi naitwa Pastor Shedra. Nataka kukuhubiria na pale mwisho nitakuombea. Sikuizo hakuna mtu alikuwa nataka kumsikiza. Lakini si kufa moyo. Nilisema siku moja nitasimama mbele ya mamilioni ya watu. Hata kama leo nahubiria watu 20. Kuna siku itafika nihubirie milioni 2. Amen. Sema amen. Amen. Bora sikunjiki moyo. Amen. Sitaki kusikiza watu, nasikiza Mungu. Amen. Wanadamu wako na maneno, lakini Mungu wako na neno. Amen. Anasema usife moyo. Amen. Jitie moyo. Amen. Sema nitajitia moyo. Nitajitia moyo. Sitavunjwa moyo. Sitavunjwa moyo. Na ile ninapitia leo. Na ile ninapitia leo. Ninategemea Bwana. Na kuna mahali tutakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. People may reject you, but God will accept you. Amen. Watu wakikuacha ndio Mungu anakuonanga. Amen. Maandiko yanasemaje kitabu cha Genesis 7:1?
Jamaa anaitwa Ayub, anaitwa Yusufu. Yusufu ni kijana mdogo. In fact, he was the last born. That's why I'm saying the last can be the first. Amen. Hebu watu watatu wakuje wasimame hapa nikuonyeshe. Kuna watu wanasemanga hapa utani ni angaidima tu. Simameni mkiangalia hivi mkiangalia. Amen. Inaweza kuwa leo wale wanakucheka wako hapa. Amen. Inaweza kuwa leo wale unawakopa wako hapa. Inaweza kuwa leo wale unatafuta kazi kwa wako hapa. Lakini ile siku Mungu ataanza kupindua game. Ataanza kupindua game. Ulikuwa hapa utakuwa mbele yao. Wanatoka hapa wakuje kuomba msaada kwako. Mimi nasema Bwana anaweza kukupeleka mbele. Yusufu alikuwa hapa. Ndugu zangu walikuwa hapa. Walikuwa wanacheka Yusufu akiwa nyuma. Lakini wakati walipinduka Yusufu akawa wa mbele. Sema Bwana nikumbuke. Ni kweli leo niko nyuma. Lakini Bwana ukinikumbuka nitakuwa wa mbele. Katika jina la Yesu. Mzee Yesu makofi mazuri. Maisha iko namna hiyo. Amen. Nilipoanza kuhubiri kuna watu walikuwa mbele yangu kabisa. Kwanza walikuwa wanakola huko. Walikuwa wanatembea na magari. Walikuwa wanajua kwa kuna makanisa kubwa. Walikuwa na pesa. Mimi nikiwa mlevi kule, nilikuwa nafanya saraka zangu kule. Lakini Bwana aliponiambia ni masaa ya kuchomoka. Eh, I'm telling you. Uje tarehe 23 na 24 pale darajani utaona. Utaona. Amen. Tunaweka mkutano mkubwa pale. Utaona vile Mungu atashuka pale. Wale walikuwa mbele, Bwana ameanza kuwaweka nyuma. Hesabu ya Mungu sio ya mwanadamu. Amen. Usivunjikie moyo hapo. Amen. Endelea kutafuta Bwana. Kuna siku itafika game igeuke. Amen. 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 Hii maisha ni kama game ya football. First half si maisha mpira imekwisha. Amen. Amen. Na kuna mambo mengi ni chambe uka habinga. Lakini Yesu atawacha akeni ni kwamba angika. Amen. Maisha iko namna hii usipe moyo. There is part 2. Na part 2 is better than part 1. Amen. Amen. Hata kuna movie tunaangalia, unaangalia movie inakwambia end of part 1. Alafu inakwambia watch out part 2. Amen. Part 1 ikiisha unapigia ukiuliza, ah, na hiyo movie kesho itakuwa aje? Sasa ikija part 2 unakuanga na hiyo tamaa. You have the desire, that strong desire. Nini kitafanyika? Mimi nakuombea leo usijike moyo. Amen. Kila siku amganga na matumaini. Na kwamba leo ni siku yangu. Siku moja utaamka hivi. Uweke mkono kwa mfuko kujifini. Muulize kweli ni nini ama ni jilani. Amen. Amen. Siku moja nimeenda kuhubiri kanisa lingine. Amen. Siku najua kama Bwana amenibadilishia maisha. Nikahubiri hapo alafu nguvu za Mungu zikashuka. Watu wakaendelea kutembelewa na Mungu hapo wakifuliwa. Nikaweka mkono kwa mfuko. Nikajifini hivi nikasema kweli nimekumbuka na Bwana. Amen. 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 Gemu na nana ya wanuka mekaniza bandilisi siri. Mungu ni mkuu wa nini ya bila yambe. Atumbe. Kume ni kuanga pasta na siku anajua. Amen. Lakini Bwana alipoanza kugeuza gari. Amen. Waache kuambia mambo ilibadilika. Amen. Usipe moyo kuna kizuri kinakuja. Amen. Usipe moyo my friend leo. Kuna kizuri kinakuja. Amen. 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 Mungu ni kwao ndio kwambia tambo. Alambara mofi sabe que mando que cosa ni me va a tocar que va a estar con tus socios chula. Amen. Tú sabes que morir a vos. Amen. Matía a mí chema na coque salido todo tu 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 Hani mbile jabu mtia pasta. Mimi sijui kena wapa. Na mimi nashindwa kuleta familia yangu hapa yote. Si utafute siku kuja hapa. Na wakati niko huko nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa taka uwe mzee. Mungu abariki. Nisamutma. Nilikuwa nasoa nikakwake. Nilikuwa nakula wake. Nilikuwa nalala wake. Lakini mambo ikafika mahali. Sasa imeanza kumshinda. Analilia Mungu wangu. Wakati nilikuwa hapo nilikuwa nakaa chini yake. Sasa hivi nikienda pale atakuwa nakaa chini yangu. Nimchukulie baraka kwa Mungu niende. Usikufe moyo. Kuna kitu ndani yako inapikwa na Mungu. Amen. Ekana normal ndio unua niwe. Hata mazile zamani wani wewe niwoka hiyo ile kana. Nilikuwa nakwambia story ya Yusufu. Ndugu zako wakachoka na yeye, wakamwambia tumechoka na ndoto zako. Na ukisoma Genesis 27:19. Inasema kwamba wakawa
wanamuona akiwa anaje kule mwataji ndoto ndiye yule. Sio anataka kukopaje yule. Yule mama anasua kiki. Yule mama anatageanga tukikunywa chai anakuja huyo. Yule mjana ngojeanga saba ifike ndio akuje ndiye yule anakuja. Acha wakusemea hiyo jina. Siku moja wao wenyewe ndio wanasema amejiletea baraka. Amen. Ndio wanasema ndio amepita gari yake. Amen. Ndio wanasema amejenga nyumba yake. Amen. Sema Bwana nikumbuke. Bwana nikumbuke. Usipe moyo, don't give up, don't give up. Walichekelea hata akiwa tasa. Hakukupa akiwa tasa. Amen. Hii maisha haina haina jambo hili kule. Haina mkubwa wala mdogo. Mdogo anaweza kuwa mkubwa. Mkubwa anaweza kuwa mdogo. Amen. Na mwombe akiteremka Bwana akupandishe. Amen. Usipe moyo. Tafuta tafuta Mungu. Kuna mlango karibu. Amen. Hebu nisomee Genesis 7:19. Waliambia Ana, tazameni yule mtu ndoto anakuja. Hawa ni ndugu zake. Na kwanza watu wabaya wakuvunja mtu moyo ni wale wale. Niulize nini? Wakati nilianza kuhubiri hakuna mtu wa nyumbani anakujanga hii church. Hakuna. Wote wanakaa hivi wananiangalia kama nitatoboa. Lakini namkipa mema tai. Na wapea muda kidogo maana maandiko yamesema taabu yetu ni ya muda mfupi. Uende kwa wale wanakupiga ni wale wa nyumbani. Don't give up. Usipe moyo. Kuna Mungu. Amen. Anaishi mbinguni. Anatuwazima. Anatuletea baraka. Wakituinukia anakuja kutusaidia. Watu wanamwambia majina. Angalieni yule mmoja ndio yule. Kuna mama mmoja niliombea aliniambia basi. Mimi nilikuwa naitwa mama wa Hinda ya Yero. Piki ya Hinda ya Yero. Na ndio mluke kwa sababu zikai. Hinda ya Yero ikawa. Amen. Tulikuwa tunaomba na yeye 2013 huko vijijini nilikuwa na ubiko nikiongea watu huko. Sio anachoka na hakuna mtu alikuwa ananijia moyo. Watu wote walikuwa wananiinukia. Hata majira hata nimepelekwa kwa chifu kwa sababu ya kuombea watu. Hadi mtu anazunguka akiongea watu. Hadi nyamazisha yeye. Nikaji nikamwambia mimi nahubiri vijijini. Chifu akaniambia endelea na kazi. Amen. Walikuwa wanafikiri nitasimamishwa nikaambiwa endelea. Amen. Nikaendelea kuombea watu siku kujika moyo. Nikaombea mama mmoja akapata rafiki yake akamwambia huyo pasta ni shetani. Mama akasikia kutoka akaendelea akaidi akasema wacha nitupatie shetani na pole. Hata waleo mama tunasongana pamoja. Amen. Kuzi kujike moyo. Amen. Watu wanifanya karibu hivyo kwa sababu tutaona utaenda wapi. Wacha nikuambie hivi karibuni utaona hapa. Amen. Amen. Nikawafungulia mlango ya gari yetu nimwambie kaeni hapo. Nilikuwa nyuma Bwana amenileta mbele. Amen. Sema amen. Amen. Ndugu zangu wanasema huyo mwataji anapiga. Wale ni bila talaka. Lakini baba yake alikuwa anaombea. Alikuwa amemshonea nguo nzuri. Hata watu wakimkumbukia watu na mmoja huko atabakisha wao. Amen. Na mmoja tu atabakia kwa mtia moyo. Amen. Na ndiko tutakana nitafika. Amen. Ndio nimepatikana nikwambie wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Uwezo kufadhia hapo Mungu anatumia. Amen. Mungu anakutumia utaponya kazi watu watakuja kwako. Amen. Anatumia utaponya mtu mwenye ukimwi watakuja kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na walipo mdharau wakafikiri siku hiyo hapo kisomo hiyo chapter wakashika Yusufu alikuwa last boy. Wakasema tukauze. Anaona kanajua kutoka Mungu sana. Kona anao okay wakachukua wakatupa mashini. Hawaku wanajua hiyo shimu ni itakapeleka mbele. Amen. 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 Walipo katupe hapo mmoja akasema baada ya tukatupe hapo chuchukue tuuze. Wacha nikuambie umetupwa ndio ukuje Kings na uone Mungu. Amen. Watu wamekuaje ndio ukuje hapo uone Mungu. Amen. Tulikuja hapo wakatuambia tutaa. Wakasema wakashikana mikono wakasema hiyo pesa haitaenda mbali. Round hii tunatetea message hii. Amen. Tuko YouTube, tuko Facebook, tuko kwa radio, tuko kila mahali. Mahali wako. Amen. Mungu watu wakikupa anakujanga mkono. Amen. Sema amen. Amen. Mimi naomba mtu leo Mungu akukumbuke. Yaani maisha yako ibadilike. Amen. Alama nasema mazimani na kolokeleni. Waweka na nini wosu mwanga yuko tu. Alama anakupea kazi wakuje kutafuta kazi kwako. Wale waone Mungu wako. Amen. Sema amen. Paka uchukuliwa na watu wakapelekwa kwa nchi. Paka ende kwa kama mateka. Lakini si sema siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Ifike kwa. Ifike kwa. Ilipofika wakaenda. Wakakosa chakula. Na unajua Mungu wakati waufi moyo. Yusufu hakuchoka kuota ndoto zake. Aliendelea kuota akasema, "Wacha wakatae mimi nitaota."
Kile unafanyanga watu wanakuchukia endelea kufanya. Amen. Bora kinapendeza Mungu endelea kufanya. Siku moja watakuja. Amen. Kila week hata kiendelea hivi. Hey, anakuika, I love you, man, nzi ajo lakini wewe. Amen. People za kuhubiri nitawaambia watu wako wataka stories zao. Lakini raundi wacha nikwambie, Mungu anaendelea kunipeleka tu. Siji moyo. Siji moyo. Endelea tu. Hata kama sina baiskeli bo, najua siku moja nitaendesha Lamborghini. Amen. Amen. Itaendesha Range Rover Sports. Amen. Itaendesha V8. Amen. V8 itakuwa ya kwenda kununua tomatoes. Amen. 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 V8 gala ya wiki wa manyanya. Amen. Alafu nikitaka kwenda kupili naenda na ingine inaitwa Lamborghini. Kitu kinaendanga alafu milango inafinywa mahali inafanya na maraini. Amen. Amen. Sikupi moyo mpaka niende hiyo. Amen. Sikupi moyo mpaka niende hiyo. Mtumishi wa Mungu akaja rais akamwambia mama wote nikwambie hiyo dawa uko nayo Mungu anaisaidia. Amen. Akaenda kaleta kachupa. Ah, akamwambia hii kachupa enda waza sasa. Aenda kuomba omba huko. Mjawabu kile ni muujiza. Mama alilala akiwa maskini wa baba yake, anaamka akiwa tajiri. Amen. Usikupe moyo kuna kitu kanabaki ndani ya mtu. Na hapo ndio Mungu anakutumia. Amen. Eka imekila hata jali tinua Mungu. Kani sadaka zao mzuoze kila kitu. Anaruhusiwa achukue kila kitu maana yeye si wewe si wewe si wapi wewe ni wa Mungu. Hata kama amepita bra kuna kitu Mungu amebakisha ndani yako. Hata hiyo laini kuna siku itafunguka itakuwa kamba. Amen. Watu wao wanakuja kwako wanasema mimi nimesikia hauna vitu mingi lakini ukipea mtu uhosie wa biashara huwa anafanikiwa. Amen. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Alipoenda kwa Misri Yusufu wetu anaenda mambo ikapinduka. Hapo watu wakuona ndoto. Ndaye akakuota ndoto. Alikuwa na kaidi anaona. Anaona nikiwa mbele. Aliota akiwa mbele ya ndugu zake. Wakamwambia hawezi kuwa mbele yetu. Wacha nikwambie usipe moyo. Amen. Kuna siku moja. Akujua siku moja atambia kuwe ikulu. Akawa prime minister. Second to the president. Amen. Second kwa mama. Na akipo kwa Mungu akamake sure sasa ndugu zake wako katika shida. Ndio wakuwa kwa maana haya ya Mungu. Amen. Unaanza kuwa wameenda na mna hii na wewe ukaenda hivi. Ndio wakizunguka hivi mkutanie mbele. Amen. Wamekuacha ukiwa hauna tambarabo, watakutana nao ukiwa na suti yako. Amen. Wamekuacha ukiombaomba, lakini siku moja hata watapata ukisomesha manatini. Amen. Watakupata mahali mtu amekuweka hivi hata uonekane na mwana hii. Kuna siku itakuja. Watakuwa wanataka wanaona fasi zake itakuja kwangu. Amen. Bana ndio uone sekretari. Anataka wapi anaongea kuja kesho uone sekretari wake. Amen. Kaenda mpaka the 7 kwa sababu ndio wakuja ofisi yako. Amen. Kwanza saa hii huwa hawakuacha lakini kaa na Mungu. Wanadamu wakienda kaa na Mungu. Mungu aache watu wake. Amen. Maandiko yanasema hivi Wafilipi 1:6. Aliyeanzisha kazi njema ndani yako ni mwaminifu. Amen. Atakamilisha. Amen. Kama nilikwambia okoka na ukaokoka, shikilia huyo Yesu. Amen. Kuna mambo yatakamilisha. Amen. Ukisoma 42 ya Genesis utaona vile siku moja kiungana. Na walipoenda kutafuta chakula, Mungu akafanya mpango tu. Wakaenda wakapata mahali kuna watu chakula, fungua zinakaanga na Yesu. Amen. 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 Walisema hiyo kuhubiri yako hatuwezi sikiza. Lakini wakati wanasikia uko na kumse, una kumsema inakuja darajani. Watafikiri ni mwingine atahubiri. Watakuja watapata ni wewe. Amen. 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 Na utakuwa hapo ukiamua useme wale wako na blood pressure wakuja hapa Mungu anawaponya leo. Watakuja wakifikiri ni mtu mwingine atapata ni wewe. Amen. Walisema huwezi ongea watu watakukuta wewe unaponyanga kaka. Amen. Pokea kipawa chako. Amen. Unaweza kuwa na Mungu. Amen. Unaweza kuwa na Mungu kwanza kuombea pressure na chukuanga nukuta. Ukija kwangu na pressure nakwambia pokea uponyaji. Asas. Asas. Mimi ndio dawa yake. Maana alikuwa amenipa asas ndio nisitumikie Mungu. Amen. Bali ndiye baba yoni alikuwa amenipa roho ya ulevi. Nika 10 ile kali kali ikanichoma hapo. Nilikuwa na kidonda. Nikatibiwa na madaktari nikakosa kupona. Lakini nilipokuja kwa Yesu akaniponya na akaniambia kuanzia leo wewe utakuwa na wapoa.
wale wako na answers hapo wakifika inatokanga. Amen. Na kama uko nayo leo itatoka. Answers hapa ni nonsense. Mungu alitutoa kwa answers ndio tuponye watu answers. Mungu alituondolea magonjwa ndio tuponye magonjwa. Sema amen. Don't give up. Ambia mtu usipe moyo. Usipe moyo. Hapo ulipo. Hapo ulipo. Sio mwisho. Niwaambie niko na harusi chache. Kwani kubwa ya hii. Hata mpaka wale wakuja kwa hii kubwa lingine kama hiyo. Wewe mwenyewe unajua bana wewe kama zina tuliweka mstari mbali. Amen. Kuna matumaini ya mtu uliokata unaweza chukuka tena. Ndio kitu ulifanya ndio waende ndio wengine wazuri wakuje. Amen. Wale nilikuwa nao siku hizo marafiki sahihi waonaje? Ndio maana niko na wewe. Wewe ndio bora kuliko wao. Walikuwa maskini wewe ni tajiri. Amen. Walikuwa wagonjwa wewe si mgonjwa. Amen. Walikuwa mateka wewe hujafungwa. Sema amen. Na watu wana baraka huko na baraka. Amen. Kuna watu Mungu ametoa kwako ndio uone wengine wazuri. Amen. Sema amen. Amen. Usomee kitabu cha Nataka kumalizia. Genesis 42. Proverbs 24:16. Medali. Wale ni kuambia, wale wanakuambia hautainuka. Watangojea, ukae hapo, siku moja watapata uinuka. Walishika Yesu wakamwaga marabuni wakafikiri atakaa hapo. Walishika Petero wakamfunga wakafikiri Petero hatatoka. Lakini alitoka. Amen. Amen. Mimi sijui watu wamekuwekea hali gani wakafikiri hapo ni utakao. Lakini wacha nikuambie mipango ya wanadamu sio ya Mungu. Amen. Amen. Mungu akisema unaenda hivi, hata wakakataa utapita na wao. Amen. Usipe moyo. Amen. Mimi nimeambiwa na Mungu niambie mtu don't give up. Amen. That condition is temporal. Yes. It is not permanent. Amen. Hiyo maskini haikuni, ah wewe sio mtu wa kukaa na maskini. Siku moja itaenda umepitia hapo ndio uambiange watu. Kuna siku mimi nililala njaa nikihubiri. Bibi baso ba, nilikuwa naishi mswambie. Nikalala njaa bila chakula, lakini siku hizi siwezi hata shetani akakuja kwa nyumba siwezi la njaa. Nilimaliza hiyo mtihani na sirudi mtihani ya kulala njaa. Amen. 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 Kama ulikopa hutakaa hapo, kuna siku utakuwa unaambia watu nilikuwa nakopa. Amen. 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 Hii maisha ni kusonga na kusonga. Amen. Usipe moyo. Amen. Hata kama zaidi kuja hapa hauna kitu ya kuonyesha, endelea kukaa kwa Mungu. Amen. Utakuwa na vitu siku moja. Amen. Acha kitu utakuwa na vitu. Amen. Proverbs 26:16. Maana mtu mwema huanguka mara nyingi. Baada mtu mwema anaweza akaanguka mara nyingi sio moja. Lakini huinuka. Lakini anaweza akainuka. Lakini mtu mwovu huangamizwa na njaa. Lakini yule mwovu anaangamia kwa njaa. Amen. Sema mimi ni mtu mwema. Mimi ni mtu mwema. Hata kama nimeanguka, hata kama nimeanguka, bado nitasimama. Bado nitasimama. Amen. Bora ukikubali ya kwamba umeanguka. Mtu mmoja aliniambia anapenda live ya kondoo, kondoo. Kama anajua kondoo. Kondoo hapo ukimfunga miguu, ukimwangusha gwanga na kitabu ufunge yeye akue amefungika. Mnazungua nanga sana. Sasa Mkristo ndio anafananishwa na kondoo, maana kondoo haikupagi moyo hivi. Kondoo kifunga hapa anakitupa na ndio maana unaona anakona uchiga. Ukimwambia kupitia hapa anataka kupita hapa. Amen. Amen. Mtu mwema anaweza anguka mara nyingi sio moja. Hiyo ulianguka usihesabu, kuna nyingine iko hapo lakini bado utainuka. Amen. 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 Kuanguka kwako sio mwisho wako. Amen. Kwa nini waambie hata kama leo ninakopa siku maanisha kesho nitakopa. Amen. Hata kama leo sina kanisa kubwa siku maanisha haikuji iko njiani inakuja. Amen. Amen. Kwanza kabla sijaanza kuhubiri niliota nikiwa kwa ndege nikihubiria uwanja stadium kubwa. Niliangalia nikaona watu tabaka zote wote na watu weusi, weupe, brown, chocolate, dark grey, wale wote niliwaona. Jua kwa ndege. Lakini bado sijimoyo na kuhubiria viti.
Naendelea kuhubiria vipi pande hii? Pande hii naubiria vipi? Siku moja itafika ni ubiri. Hiyo stadium, siku vimoyo. Amen. Siku vimoyo. Amen. Ambia mtu si vimoyo. Si vimoyo. Nashikilia Yesu. Nashikilia Yesu. Maana hata nikianguka, nitasimama. Amen. Usikubali hiyo hali ati kwa sababu jana umetenda dhambi. Don't struggle with your sin of yesterday. Usiendelee kukupa nyuma na vitu ulifanya jana. Wachana nazo. Twende mbele. Amen. Maana ninasema aliye ndani ya Kristo ya kale yamekwisha. Mapya yamekuja. Amen. Wende ikawa jana nilishindwa, leo sijashindwa. Amen. Amen. Hata ukishindwa leo siku maliza kesho utashindwa. Kuanguka mara moja siku maanisha unakaa hapo, unaweza inuka. Amen. Na wote nikwambie mara nyingi nikumaanisha hivi. Kama nilianguka Marekani, nikienda Nairobi, nikianguka Nairobi, Nairobi si Marekani. Amen. Amen. Nikienda America nianguke sijaanguka Kenya, nianguka America. Amen. Bado nitasimama nitaendelea. Amen. Sijui ulifanyaje hiyo kitu unajiaccuse nayo. Wachana nayo, twende mbele. Amen. Kuna watu wanajifunga na mambo ya juzi. Mimi nilifanya dhambi nyingi. Mimi. Lakini sijifungi na dhambi za jana. Hapana, mimi acha na mambo. Maana Mungu aliniambia aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha. Na hapo ndio nilianza na Kristo. Nikamwambia, sasa hapa mengine wakiniteka nishike mkono kwenda. Amen. Maana mwadilifu anaweza anguka mara nyingi lakini anasimama tena. Lakini mtu mwovu akianguka hivi anaangamia. Amen. Proverbs 24 verse 16. Nimalizie na Mika 7 verse 8. Being at the last doesn't mean utakufia mwisho hapo ukiwa mwisho. Unaweza zaliwa, wacha nikuambie, wale walizaliwa wa pili ndio wako bora. Yakobo alikuwa the second one. Esau ndiye alikuwa wa kwanza. Lakini mambo ilibadilika. Jacobo akawa the first. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa the last born, lakini mambo ilibadilika akawa the first. Amen. Walimwacha shambani hakitunga na huko, lakini siku ya kwanza ilipofika akampata pale. Akicheza cheza kitabu, mambo inaenda. Amen. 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 Unaweza kuwa watu wamekuacha. Yaani tena mauti bali ndio ameenda. Unajua kuna wakati mimi nilikuwa nimeenda kuvuka kununua dawa nikunywe nguvu. Amen. Siku baada hata nilikuwa nyumbani na kumjia Mungu. Lakini at that point Mungu akaleta mtu mmoja akaniambia ndio ndio. Mimi nikasimama ndio. Amen. Amen. Hali watu wataka saidi au wanawachana ndio Mungu akuje. Amen. Sikia vile Mika anasema, Mika 7 verse 8. Usifurahi maafa yangu wewe ya dunia. Usifurahie maafa yangu. Wacha kuniona nikiwa this level ufikiri ninakaa hapo. Wacha kufurahia hiyo. Don't be joyous of that. Usifurahie kwa sababu ya hiyo. Hapa nilipo no. Ambia mtu hapa nilipo sikai sana. Hapa nilipo sikai sana. Inibaki ninahama leo. Bali ninasema usifurahie tu. Ya wovu wangu ama kuanguka kwangu wewe rafiki yangu. Nikianguka, hata nikianguka, nitairuka tena. Nitairuka tena. Nikiwa ngizani, nikiwa katika giza, Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu. Mwenyezi Mungu ataniangazia. Amen. Anaitwa Kitiri. Amen. Usinione nikiwa chini ufikirie ninakaa chini. Mtu asikuone hapo afikirie utakaa hapo. Amen. Ukaona mwambie unipeeni tai. Yesu alipozaliwa alikuwa mtoto wa Maria, lakini alipokuwa kuna level alifika ikawa sasa sio mtoto wa Maria ni mwana wa Mungu. Amen. Amen. Kuna mazaa ya kutanishwa na baba yako, kuna mazaa ya kutanishwa na Mungu. Amen. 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 Walikuwa wananiita sana mtoto, sasa hivi wananiitanga mama kwa. Amen. Amen. Na hivi na bado tunaendelea. Ambia mtu safari bado. Safari bado. Amen. Amen. Don't give up. There are better days ahead. Kuna siku bora ziko pale mbele. Kuna watu walikuacha ndio siku moja wakija waone kitu yao. Amen. Amen. Don't give up. Tutakuja celebration kwako. Tutakuja kufungua nyumba yako. Amen. Tutakuja harusi yako. Watu watakuona. Hiyo siku wewe kamera zote zitakuwa zinakuangalia. Hakuna mahali pengine. Amen. Maana siku yako ikifika ukiinuka, ni kweli nilikuwa chini, lakini ukiinuliwa pale kila mtu atisport kuzidi. Amen. Walikuwa na ada. Walikuwa na rau Petero. Petero siku ya kwanza aliambia Yesu mimi sikujui. Sikujui ana sijawahi sikia mambo ya Yesu. Lakini kesho yake alipojanga na roho, yeye ndio alikuwa top of the day. Alikuwa anatembea anasema, unajua yule Petero alikana Yesu, ametembea kwenda leo. Ah, unasemaje? Eh.
Amen. Magana hasi yangu ndomo kwa nini kana yake na lakini hapo mbele wanabadilisha. Amen. Amen. Walikuwa wanajua kama mlezi. Haya wanazimana. Yeye jamaa alikuwa mlezi ndio anasema lakini siku hizi anajua na Mungu. Amen. Mimi naomba maombi watu wakikusema kule mambo ibadilike. Amen. Walikuwa wanakusema huyo mtu sijui nini alikuwa na kitu alikuwa asiyo na kitu lakini I think the Acts of Apostles 16 ama 19 somewhere. Alikuwa anatembea Mungu akamtokea. Akamwambia Sauli wacha nikuambie. Umekuwa ukiua watu lakini leo inakutoa hiyo stage hiyo special. Na kutoa hiyo hali ya kuua watu. Sasa utakuwa mchungaji wa watu. Amen. Amen. Watu walikujua na mambo mabaya lakini usika moyo. Endelea kusikia Yesu Kristo. Amen. Atakubadilishia maisha. Amen. Siku moja atakuwa analipa mambo yako. Anasema alikuwa Sauli alisaidi Paulo. Amen. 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 Alikuwa chini lakini sahi yako juu. Don't give up. Sijui unatia nini sahi. Hapo I don't know. Lakini don't give up. Keep praying. Endelea kuomba. Enda mkesha, enda lanjawa. Funga na uombe. Usifunjike moyo. Enda morning glory. Tafuta Mungu. Kuna siku moja mbingu yako itafunguka. Amen. Kuna siku moja mbingu yako itafunguka. Amen. Nyosha mkono hapo nikuombee. Baba katika jina la Yesu naombea mtazamaji. Hiyo hali anapitia natangaza kuanzia saa hii kama vile Elisha alikutana na mama akambadilishia hali ya madeni. Akawa mtu wa kukopesha. Ninaachilia roho mpya. Ninaachilia maisha mapya. Ninaachilia baraka. Ninaachilia uponyaji. Wewe uliye mgonjwa pokea uponyaji. Wewe uliye nyimwa kazi pokea kazi yako. Wewe uliye kufukuzwa kwa ndoa pokea kurejeshwa ndoa. Ndoa yako isimame tena. Katika jina la Yesu nimekunena baraka. Nimekunena afya. Nimekunena ushindi. Nimekunena kibali katika jina la Yesu. Pokea baraka, Bwana akuinue. In Jesus mighty name I pray. Amen and amen and amen. God bless you. Simama na miguu yako kuomba. Mimi nataka kuombea.